Ningatho mwiroreri wa Most Beast TV ni gucoka guku na gukorwo ukirorera video citu. Ningatho ni arya ma subscribeete na vita subscribeete ngakwiyoya na gitio. Kindly make sure wa subscribe, or like na ndukariganirwo ni gutano notification bell. Kethereria othe twi no horo mweru kana ndumiriri njeru igakorwo igikukinyira. So unaona. Lakini Jackson, uyo dem ni ka uyo nani Pastor Michael ni kama ni Mungu amempiga kiboko. Aliua mwende vibaya sana. Alimuua vibaya sana yani. Ni kama kiboko ya Mungu. Mwende imagine that disappear tu namna hiyo. Imagine akoinange girl, akoinange a lady who is akoinange kaimtiana mwenye alikuwa anatafuta pesa kwa kujiuza. Unaenda tu tena unamuua kwa sababu ya yani unaua mtu bila sababu. Just imagine hata si tumekuwa tukiongelelea mabishop hapa hivi venye wanatufanyia. Mabishop wanaenda wanalala na wafanyakazi wao kwa lodging. Mungu anawastrike wakiwa juu wakati wanasikizwa kumwaga. Yani guys, let me tell you, vitu zina happen yani wakina Katungwa watu watosheki na mabibi zao. Things are happening. I don't know what is happening. Guys, mwache kwenda kanisa na waambia, mwache kwenda kanisa muombe kwa nyumba. Guys, muombe kwa nyumba kwa sababu ya nini? Let me tell you. Mabishop wengi hapa nje wanawadanganya na wanakula tu pesa bure. Hata uombe kwa nyumba, guys, let me tell you. Sikudanganyi na mimi naambia ukweli. Jackson, kama story ya Fred Getao, Pastor Fred Getao wa Church Deliverance of Kahawa Sukari. Yani hiyo aibu yote, imagine pastor mzima ni mtu anajulikana ni pastor anasimama kwa madhabahu, alafu unaona vile, yani ilikuwa aibu kubwa sana. Yani last minute ndio bibi yake anakuja kumshika red handed akifanya nini, inaitangwa aje ugei. Yani wewe Jackson uko na harusi next week Saturday na bibi yako anaamua kukusurprise kama Thursday na uko na harusi Saturday, anakupata red handed ukifanya tabia mbaya na mwanaume mwenzako na harusi ni Saturday, na bibi yako amekuwa akisikia rumors, bibi yako anakutetea, anasema hapana, not my hubby, eh? So na alafu watu wako hapo wakitusi Joyce ila hali hawajiweki kwa hizo viatu za Joyce, eh? Yaani umepata bibi bwanako red handed, umekuwa ukisikia yeye ni gay, eh? Anasimama kwa madhabahu, ni pastor mzima anajulikana. Mpaka ako na YouTube channel yake kubwa yenye anafanyanga deliverance. Yaani mimi hata vile alijua mimi sina compliment. Jumaidi aliogopa aibu, watu wanakuja wanaanza kutusi Joyce ati you are the reason why Fred Getao, Bishop Fred Getao died. How? No. Hizi vitu ni Mungu anakasirika. Angalia Pastor Joseph. Alikuwa anaitwa Pastor Joseph mwenye alikuwa mapale kwa lodging na catechist. Wenye walikuwa wametumia dawa za Viagra. Ai, yani angalia nani Bishop Ken vile alifanyana na Katungwa huku nyuma akamshikilia, wakakulana nyuma, walikulana nyuma kitu ya Katungwa mpaka ilikuwa imefura. Kama angekuwa amempenda si angepeleka Katungwa hospitali, eh? Yani hiyo katamka Katungwa kalikuwa kamefura. Ai, mpaka anamkula nyuma gai, na ni kitu inaingia wa inatoka wo, inaingia wa inatoka. Yani Katungwa ni kama alikuwa amezoea kukulwa nyuma. Yani mimi sinafikiria mtu akikulwa nyuma anasikianga uchungu, anamona, anasema ai sitaki, lakini Katungwa alikuwa hapo anaenjoy anajiumeunga tu vidole. Hebu kaeni huku girl, mimi nawaheshimu sana kwa sababu nyinyi amnanga dramas. Ai. We. Just imagine. Wazee, I hope wamepata hiyo advice yako mami, umepata advice mzuri sana watu. Watu wajiadhari kabisa kwa sababu unaona mzee, sasa umesema juu alipatikana bwana yake akiwa anafanya tabia mbaya na mwanamume mwenzake. Ni yeye alikuwa anafanyiwa tabia mbaya ama ni yeye alikuwa anafanyana tabia mbaya? Yeye ndio alikuwa kadem. Come on.
Yeye ndio alikuwa dem. Kwani inawe Jackson hukuona story na iko kwa Google imefe. Yaani watu ni wabaya. Unajua ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa tukimaliza hii show nitakutumia screenshot yake. Mwenye alimwanika politician. Unajua Jackson mimi nimesikia na hii story ya kwamba ukitaka kukua mtu wa LGBTQ unalipangwa Jackson. Fred Gitau alikuwa pastor, alikuwa taxi driver, alikuwa wa LGBTQ, so alikuwa analipwa. So ni politician mkubwa mwenye alienda akamharibia jina. Ndio sasa watu wakawa tufyakwa. Eh? Tufyakwa. Endelea. Ni politician mkubwa mwenye siezi tanja hapa, wewe nitakutumia screenshot, ako na mpaka blue tick kila mahali, politician famous mwenye alimwanika akamwambia tutaenda honeymoon na wewe. Unajua Kenya si mtu yeyote anaweza simamisha harusi yako. Sasa na yeye vile bibi yake alipata bwanake akifanyiwa tuatua na mwanaume, sasa ndio ali after kusikia zile rumors zenye alikuwa anaambiwa, ndio sasa anaona kama ni rumors, ndio sasa akakuja akaona kumbe hii kitu ilikuwa ukweli. A very painful story. I rest my case. Mimi sina mengi ya kusema guys. Leave a comment hapo hivyo tuambie maoni yako. But to me, hey, oh, let all the glory be to God.